and endeavor in other agricultural activities, including wheat farming. Na ningependa kuwahimiza ya kwamba and endeavor in other agricultural activities including staff committee staff in the constituency of Narok South Roadsport and we remember our dad. We smile all the time and he made us all to love looking for our problem. Life is different without him. Promote only and like. Viongozi wote walioko hapa, before hii maneno ifanyike, na naomba wage ole ashio oldomani hapa onyo mazingira ele la kiumbiri mpaka la kitaifa na mbele Kenya. Kwa hivyo na hivyo my sisters, your actions wako uliotuwezesha tuseme siku ya leo. Asante sana, tumemaliza kupata neno hilo. Utasoma maombi. At the second, as the second word of 72, Sonia Niva, Eneto, Lemita Lemay, Director of Narok County Social Service. Loloma Day Primary School 1970, where now ended up. I'm deeply saddened to learn of the death of Councillor Jackson Spell Lemay. I've known Councillor Lemay for a long time and for over the years admired his style of leadership. For the two terms he served as a civic leader, I have lost a friend who shall remain on my mind forever. May your soul rest in eternal peace. His Excellency Raila Odinga, ODM party leader. Thank you very much. Kama 95% the resources your nation mzima inakuja kwa counties, kuna kitu mzuri kuliko hiyo. Kama 100 anapata 20% ya kufanya maendeleo, nani anakata kitu kama hiyo? Kitu ni mbaya. Tunataka ugatuzi ikuje kwa wananchi kwa njia ya rasmi. Hiyo 20% tunakubali. Tunakubali World Fund. Na sisi tuna support Raila, tuna support Uhuru. Na kama vile nimesema, you decide to either support BBI or oppose. Because as Masai, we say, a man can only make two decisions, to accept or to reject. You cannot be a watermelon now and be born. So in the ambia wale ambao anazunguka kusama bibi ya hiko hivyo, mukatae, muanza kitu yenu inaitua nini? No. Na sisi tukua na yes, alafu tuendele kutoka hapa. Na let the shida hapa. Ni wale watu ambao alitoka msuni hapa kwa dashamba, na bado mnawakubalia watangatangi hapa kusumbua watu. Kwa hivyo kama watu hapo kwa mstuni, wacha watoke. Sababu tunajua kuna wale wanasema, ngojeni in the next 1.5 years, tutachukua uongozi na mtarudi mao. Na tunasikia watu wanaenda kupewa makura na nini. Ndio mambo ibadilike. Ndio ile kazi yote Tobiko alifanya na Rais Uhuru, yote ipotee. Na hiyo ndio hatuwezi kukubali. Nataka hii mstuni kwanda CS, tafadhali fence this forest. Wiki ijayo ili tuende tuende yote tusomoe vizuri, ili tukija kutoa maoni yetu tutoe maoni ambayo hayana ubishi. Na hivyo hivyo ndio tunasema viongozi wa Narok, si kama assembly. Tukimaliza tutakuja tuite wabunge wetu, tuite mama county, tukutane sisi wote pamoja na governor na kila mtu hata senator, ili tutoe a common stand, kwa sababu haja yetu ni kuona ya kwamba hii kitu itakuja kutugawana, na ikiwezekana tukubaliane bila hata kuenda kusema yes na no. Kwa hivyo hayo ndio mambo yetu kama county assembly nao, na tukumbuke hata kama tukiomboleza, tukumbuke ya kwamba corona iko kila wakati. Ukiwa mahali a public, hakikisha kwamba umevaa face mask, na hakikisha ya kwamba uko mbali na mwenzako, kwa sababu yule yako karibu na wewe
ndiye anaweza kukuambukiza virusi ama wewe ukamwambukiza virusi. Kwa hivyo jikinge na ukinge familia yako na walio upendao, usiwaje kusije kuambukiza virusi vya corona. Tujiadhari kabisa na tuhakikishe familia zetu zote kila wakati zinazingatia yale ambayo masharti ambayo Wizara ya Afya imetoa. Nataka tu niseme kwa sababu kabila hii yetu ya Wamasa ina Kipsigis na zile kabila zingine zote ambazo ziko naro tayari wameanza kusoma ile document. Na ninashukuru kwa sababu wengi ambayo wamesoma wanaona hii document ya BBI iko sawa sawa. Kama kuna pahali ambayo itarekebishwa, sisi sote tutaongea alafu tuone kama kuna jambo lolote ambayo labda wananchi wanasema hii labda iko hivi na hivi. Lakini about 99% hii document iko sawa sawa. Na tunaomba Wamasai wetu wote na kabila zote ambao wako katika Narok tuangalie hiyo document. Naomba tu kaundi wetu kaundi commissioner kwa sababu wako hapa, tuone kama wananchi wala ambao bado hawajapata hii document waweze kupata through our chiefs ili waweze kufunzwa hii document inasema nini. Sisi kama jamii ya Wamasai tunasema tutafuata nyayo ya mheshimiwa rais wetu akiwa ametuongoza kutuonesha vile serikali yetu wanataka. Hatuna budi. Na leo hakuna opposition hapa. Wakati nilikuwa natembea hapa kutafuta kiti ya ugavana, nilikuwa nasema tunataka kitu inaitwa development fund ambayo watapewa MCS kama ile ya CDF. Na mimi nashukuru mimi mwenyewe kwa sababu nimeona imewekwa. Sasa hawa waheshimiwa councillors hamwezi tena depend magovernors, mnapewa pesa yenu mwende mfanye kazi. Na hatutapinga BBI. Tuna support BBI. BBI ambayo inatuletea ugatuzi wa resources hadi kwa world level. Only a madman can say no to that BBI. Kwa sababu hilo ni jambo ambalo tumetaka kwa muda mrefu, devolution of resources. Na tutasema kwa sauti kubwa ile ya kudimin the need for two-thirds ya kuinua uongozi wa kina mama pale National Assembly. Hiyo tutaisukuma mpaka ipate njia, kwa sababu wakitoa kiti ya women rep, na ile ya Senate sio mbaya, mimi naona sio mbaya, but tunaacha vacuum pale kwa National Assembly, and that is a big vacuum ya uongozi katika nchi hii ambayo inaweka kina mama nafasi nzuri ya uongozi. The nation is fully behind 100% BBI, and we shall play our active role within BBI. If there are some few things here and there that we need to fine-tune, we will fine-tune while we are what? Inside, not outside, my friend. The president, our president, President Uhuru Kenyatta, still has more than 1 year in office. That office is not vacant. It is not. President Uhuru Kenyatta deserves respect, must be respected by all as the president. You may not respect him, you may not like him as a person, but you must respect the office. The man nation historically has received a road deal. Whether you are talking about before independence, during colonial times, during independence, and that marginalization continues. And the only way we can change it and stop that continued marginalization is for us as a nation, the Ma nation, to say enough is enough. Enough is enough. During the Lancaster Conference, the Ma delegation walked out the Lancaster Conference because they were annoyed. They were angry. And for good reason. Because they were getting a raw deal. Now instead of staying in and fighting in, they decided to walk away. Then what happened? They missed out. In 2005, during the first referendum, the bananas and the oranges,
the Maasai decided to go with no. Why? Because there were some issues. We were told it's 20%. 20% was bad, 80% was good. And that is exactly what we've been told today. It happened in 2010. It happened in 2005. 10 years. The next time we will be talking about amending our constitution or making a new constitution, probably all of us here seated will be long gone, will be dead. They say, I think it is important, that if you are not on the table, where will you be? Yeah. If you are not on the table, you will be the menu. Nigekaranga iye. Niya mwuri kitoyo.